Mwongino ya mwongu manyeta. Mwongino ya mwongu ya tu mwana venga. Mwana oyo, nuka anga no mwontomo na li. Mwole karibu miaka 23. Lakini mwana oyo troche ya kuhuli. Uchini na itali. Mpevilinga. Mpakaba na itali. Kakeba nda mwengu isa lanza. Suma itaba mbaruchi. Baruwele nkole tuwale. Talibu. Njetandigi Yesu. Ebire mankole tu vya lingi. Mungu na yontevri umuanoyo. Mwana abu kulitika higa ne miaka 23. Ntunda ya temba sabe. Wantu wa mintu. Nche na irule. Mna Simba. Ike rante vinenda. Mwana abu kulitika. Taliko kura kende. Tako nyono ya wheelchair. Kata kunyara kovera. Rasi mabu kulikuturuawo. Nere mwanya bandu. Umwanoyo na nchira nilekera ndenga kiumwe shima nenda granta buati kumuragerelia na abana ba mwabo mo wancha mwaka na chiri wiko mikiromo tie go baba under the care I am Doris, I want to know Nyaribari. Make sure to promote him. I call it to become quite almost fat. Tarigobe, Avang in a very toss and a barabuga at CMC. To go to Roman or Pampas, a Kagara Tarico or a query in the Tarico Narako and Tibara. In Chunu Onora Take, Wango Wango Chita, Roma Tokabako, Wako, and of course, the same.